Sikuanza maisha yangu pale. I have been around this world up and down. I should be the last person to be asked, what are you going to do now? What was I doing before? I'm not fazed by that. I was not starting a career when I went to politics. I've had a full career in many fields. I'm not worried. I am not, asiyekubali kushindwa si mshindani, ndugu yangu. Ukiingia bila shaka unajua kuna wengine huenda watapata au wewe mwenyewe hutapata. Vile unaelekeza hilo swala lako ni kama unafikiri nitakwenda sasa maisha yangu imekwisha. Vipi maisha yangu imekufa? Wewe hujajua kuna wakati nilikuwa head of public service na maisha ikaendelea na bado itaendelea. Sina shida.